Basi na hiya bekiwa tu ni katika episode ya 6 ndani ya Best of the White Night. Unaweza kuita White Night ama Gara. Basi ni kuwapa ambapo wanaume wote waliweza kuungana sasa. Lakini mwamba ambaye anaitwa Subasa yeye hapa alikuwa bado ni mgumu. Yaani hataki kabisa kuweza kuolewa. Hawa hapa wote ni Maka United. Subasa ni wale pale watu ambao walipewa uwezo kwa ajili ya kuweza kupambana na hawa hapa mashetani. Walipewa uwapo uwezo na kiongozi mmoja ambaye yeye anaitwa Kataru. Kogadono. Sama ni wakan. Ama Kogadono yeye hapa ndiye ambaye aliwapa uwapo uwezo. Kore ga kishi no na ni kakeru ということ nanka. Damare. Basi tulishia hapa kunako episode ya 5. Basi na sasa hii hapa ni katika episode ya 6 ambapo muona mama mwita jabi alikuwa na mtibu binti mwita Reni kwa kupitia zile pale sticky ambazo yeye hapa alikuwa ameweza kuzikamata. Ni sticky ambazo zina uwezo mkubwa kwa kweli. Huwa wanakamata awapa maka hii plisti. Ore tachi kyodai tsuyoku narana. Nasema kuomba binti Reni ndia ambaye alinifanya mimi hapa mpaka nikawana nguvu. Ni wakate tamarika. Wakate. Kwa nuna sema kuomba sijelewa. Ima no Tsubasa. Natumai utakuwa umeelewa Tsubasa. Mae no kuga da kara na. Wewe kwa sasa hivi wewe na kuga. Unatakiwa muweze kutumika na muwe ni kitu kimoja. Akamsogelea dogo mwamba kuga. Makai kishi wa mamuri shimo. Makai night. Sisi hapa tunapambana kwa ajili ya kulinda tu. Natumai utakuwa umeelewa Tsubasa. Te mamuri shimo no toa. Wewe ni mmoja wapo kati ya wapo walinzi ambao wanatakiwa waweze kulinda ulimwengu. Tare. Kwa hiyo mamuri shimo no toa. Upo kwa ajili ya kulinda. Yori mo taisetsu ni omou mono no koto da. Watu wote na kila kitu. Sono kao omoi. Kumbuka sana uso. Inochi otoshite tatakaeru mono no koto da. Ya kwamba maisha yetu sisi hapa tumekabidhi kwa ajili ya vita. Daisuki na omae o mamuritai kara. Lina nakupenda sana wewe. Tsuni tachimu. Kwa nini sasa utake kumlinda? Hapo sasa. Aha. Omae ga mamuru beki mono wa Reni ndio mtu wa kwanza kabisa wa wewe kuweza kumlinda. Dogo limkumba hiyo, yani limkuta hiyo ambao ameweza kuambiwa na mwamba mwite Koga sama. Haya sasa, maamuzi ni ya kwako tu. Daijoubu. Oh, ni sawa. Tasukaru yo. Ato Golba na natumai utamsaidia Rinchani. Vipi sasa kuhusiana na Golba? Kila kitu kimekamilika dogo. Sasa huko binti Rin anatibiwa mpaka anamngata mwana mama mwita Jabi. Halo. Mwana mama Jabi anatumia zile pale nguvu ambazo zipo kuna kwa kile pale chungu kile tena zikiwa zimechanganywa na hizo hapo stiki za maka inaita za maka please. Binti anatolewa ile pale sumu. Na tena sumu inapita inapita na kuingia kuna kwa mwili wa mwana mama Jabi na ndipo hiyo hapo sumu itoke sasa. Halo. Sumu ambayo ilikuwa imeingia kwenye mwili wa binti Rin ilikuwa ni sumu moja nzito. Wote walizilai hapo hapo. Ana alipoteza fahamu. Garitu. Baba Zaraka. Basi na uwapo tunaufahamu. Unaitwa Maka Itri. Basi miamba hao walikuwa wametoka mpaka kuingia kunako misitu. Lakini Koga alisi kitu ya ita Jabi. Kiyo kanjiru zo. Alisima Jabi mpaka sasa na nguvu. Udana. Nikiangalia anaona kama imeweza kufanya kazi. Wa. Ina maana kwamba binti tayari ameshaweza kusaidiwa kule. Lakini walijiuliza sana. Hora no kiaiwa. Na. Kuhusiana na kuweza kupatwa kwa jua. Maana kupatwa kwa jua ni pale pindi ambapo huyu hapa kiumbe atakuwa ameweza kukikamata kile pale kisu kile. Jiu jizani hora ni hyoi dekiru. Anasema kwamba hapa kunako hapa maeneo naisi ya kwamba kuna mashetani. Maana kama mimi hapa kidogo nimechanganikiwa. Sama ni hyoi suru. Hata mimi pia nimechanganikiwa sio ni chochote. Walisi ya kwamba hapa atakuwa hapa ameshaweza ingiliwa na mashetani. Basi kabidi kwanza wao waweze kuwahi. Na ni kuwa upande wa pili huku. Jua lilikuwa linapatwa na mwezi. Binti Rin. Alimuita ni Mwamba Subasa. Alitu. Alimuita Rin. Amesha saidiwa binti. Genki ni nata sigata o. Ichiban saisho ni omae ni misetai to sa. Ni jua kwamba wewe hapa ndio ambaye utakuwa ni wa kwanza kabisa kuweza kumlikava binti. Haya sasa huyu hapo basi. Gomen ne. Ni. Samahani sana ni.
Rin. Kumbuka ni 7450483372 kuweza kupata mwongozo wa mashine za ukweli kabisa kama hizi hapa. Jabi. Yabe. Imamade no bureo. Yurushi. Kwa ajili yako lakini naomba uweze kunisamehe. Yokatta na. Asante kwa Mungu. Basi pete ya mwamba. Kumbe hiyo hapo pete yenyewe ndio ilikuwa imekaa na mkono wa yule pale shetani, na maana kwamba yule pale mkono ndio ilikuwa nafsi. Alikamatwa binti Rin. Somege nulubia suwa usesu sarino wa. Alimwambia sasa, sitaji white knight yoyote kwa mda uwa. Yome mori kito subore jile yunuzeyo. Yuzeyo. Natumaini ya kwamba kwa sasa hivi. Amigo. Binada mwote. Watapoteza maisha, inamana kwamba kwa sasa hivi mwamba. Anapufua kikusi chake kingine. Ebwane. Kuga. Kuga. Zaruba. Zaruba. Nikisakyo. Ebu nionyeshe kwa sasa hivi watakuwa wameenda wapi hao. Yatsu wa doko ni mkao to shiteru. Asi. Koga. Akamwambia same sana Koga. Nimesearch lakini sioni kitu. Mkao takiwa kiganseki. Kila mmoja na uki. Lakini mmoja ifanikiwa kwamba kuambia. Masajua. Ya kwamba ni sehemu moja hivi ambayo ni miaka 1000 huko iliyoweza kupita. Ni juu kabisa ya bonde. Ndio sehemu ambayo mwana mama. Yatsadi. Ama binti Rin ndio sehemu ambayo ameweza kupelekwa. Safi kijao. Na aliambiwa kwamba wakikaa vibaya na maana ya kwamba binti Rin atatolewa sadaka kupitia kile pale kisu ambacho yule pale kiumbe ameweza kukikamata. Dogo anasema kwamba ingo tasketa kwa sasa hivi nahitaji msaada wako, nahitaji tuende kwa ajili ya kwenda kumsaidia binti Rin. Iwareru made mo nai. Si niliweza kukuambia wewe. Nimepata. Narako no moriyo. Narako. Wamepita ndani ya msitu ambao unaitwa Narako. Ndio hapa msitu wenyewe ambao unaitwa Narako. Sasa zopo ni mtu nne, ni kama milioni 4 mzee mzima. Ah. Balando hili baba. Basi Zero akawa ameweza kuingia. Lakini ukiingia kunako hapa msitu inakuwa hivi. Yaani chini juu, juu chini. Ndio maana ya kuingia kunako hapa msitu ambao unaitwa Narako. Eh? Yaani watu wanashangaa. Zero na wengi. Ah. Balando hili. Oh. Sasa mbele mbele ya. Kumbuka hii hapa ni 6 episode. Tunapiga bao ndani ya kitu bomba kabisa hapa, mashine ya kazi Beast of the White Knight. Waweza itagari. Eh. Miambo anasafiri kupita kunako hapo msitu kwa ajili ya kwenda kumsaidia mwanamama ama binti Mwiteri ambaye ameshakamatwa na huyo hapa kiumbe. Anataka aende akamtoe sadaka. Kunako sehemu moja hivi. Tutaifahamu zaidi. Aliacha kikosi kwa ajili ya kuwazuia awapa vijana. Jiangalie. Naona mbele pana mashetani. Yaani sehemu ambayo unaenda. Ah. Kizaza ndo hiki. Woz. Eh. Kiboko. Bwana. Walipigwa kampira wa kona. Bwana mdogo mwite ni ameweza mwite subasa. Anawachafua ile mbaya. Sasa kwa mwana mama mwite Jabi. Na pia yupo katika upande wake hapo. Na pia anawachafua kupitia zile pale stiki ambazo waliweza kuzikamata. Unaweza kujua kwamba ni bendera, lakini hizo hapo stiki zina nguvu nzito. Ni dozi tosha kwa wapa viumbe. Sasa. Ah. Leo wamekutana tena. Koga pamoja na wewe hapa mpambe. Wa yule pale shetani yule. Ambaye anaitwa Milban. Eh. Balando hii. Ah, dogo anawagusa. Kwa suzumura rei. Na pia yupo katika upande wake. Waweza mwita Zero. Garo. Mwite Koga. Yupo na wake. Ni mpambe wa yule pale bosi. Ani yule shetani mkuu. Yuko fiti ile mbaya. Alikutanisha. Koga. Koga. Anampa tabu.
Mwamba alisogezwa mbele hapa ndiye aende. Akamzuia huyo hapa mzee mzima. Kaja na mia. Akapita na wake. Ehe. Kibo. Wewe. Akakamatwa kuanza sana. Unaenda wapi dogo? Akampa inaitwa pump kick. Sasa naye pia anakuja. Sijui kama kweli atafua dafu mwamba. Wewe. Akutana na wewe mshenzi mshenzi. Kibo. Arguso. Ehe. Iyo hapo. Alimpa. Ani alimtoboa. Wewe. Mpambe anafika chali. Kadundua. Yema wanakuja. Chali hote. Mpambe katuliza. Alitaligwe zisama. Alitekinyo. Alipoteza maisha. Alitua bindi. Utsumuwa. Tokeni kwenye njia yangu. Kirimuji sayobari. Na kwa sasa hivi hakuna dili yote kati ya mimi pamoja na nyinyi. Akamzamisha kwanza binti Rini kuna ku Alice. Walita Rini. Okay. Basi wao wakabaki pale kwa ajili ya kupambana. Wewe. Ukiumbe na tishi. Nenda. Binti kabidi ya wapi? Mwite Jabi. Elibaki miamba hii kwa ajili ya kuweza kupambana sasa. Na wewe kiumbe. Ehe. Alikamata kwanza kile pale kisu kile. Miamba nao pia wanajiandaa. Wanavaa yale pale mwambila yao ya metamorphosis tunakuwa ni watu wa chuma. Sasa. Inaitwa kiume. Ehe. Baada ukuta kwamba vijana mmejiandaa. Basi naye pia alikamata upanga huo. Oho. Wow. Akipiga moja yani anagawanyisha wote wanatupwa mbali huko. Akaanza kutuma visu sasa hivi hapo. Tupa mavisu ya ajabu hayo. Kumbuka ni 6 episode. Sijui 7 episode itakuwaje baba. Basi na hii haba kuna kwa mitambo ni voice of fire mzee mzima. Basi na sili kutapika fire baba. Ewe hee. Vitu hivi. Ehe. Jamaa ikabidi kwanza waweze kupasiana hiyo hapo silaha ili uweze kuwasaidia. Wakamtupia subasa. Kazi kwa mwanaume subasa. Akaja na kubwa hii. Ebo. Akamkutanisha. Alipigwa pam kiki na tena. Ah, alitupwa mbali huko. Itakuwaje kuhusiana na hawa hapa miamba hawa? Naona kwa sasa hivi mambo ni mazito kwao. Eti nasema ilikuwa ni katika episode ya 6 ndani ya Beast of the White Night. Ama waweza ita White Night tu yote sawa. Basi na hii hapa ilikuwa ni sauti ya Savo Boy, wengi wanapenda kunita Voice of Fire. Balandu ili hapa ya. Kono omoi kagayaki tsuzuke.